Na mimi nawaambia wananchi watukufu, kazi ya kuongoza nchi ni kazi ngumu. Na ni kazi kama kupeleka meli. Unaelewa meli? Sijui kama hapa mko na meli hapa. Boti, mko na boti lakini. Boti iko Lake Victoria. Haiko hapa. Kule kwetu tuko na boti, tuko na meli. Na hizi meli unabeba watu wengi. Na sisi tunasema namna hii. Serikali hii tuliitafuta kwa shida sana. Sisi tulikuwa kule chini, tukitafuta hii serikali kwa shida sana. Na wale ambao wako wamechaguliwa kwa serikali ya William Ruto. Ajue tunatembea kwa hii boti, na hii boti tunataka iende itupeleke kwa maendeleo. Ama namna gani bwana? Ikiwa umepewa nafasi kama huyu PS Osia, ufanye kazi yako. Ama namna gani? Ikiwa umechaguliwa kama Kaunya, ufanye kazi yako. Ama namna gani? Na ukiwa umewekwa waziri, ufanye kazi yako. Hii merikebu isizame, tunataka iende mbele. Tunataka ifanye delivery ya program za serikali. Na tunataka wananchi wapate faida. Wale wana frustrate program za president. Sisi tunataka msimame vizuri, ama wale wanalala. Msimame vizuri, mujitole, museme sisi, ndio tunaleta shida, uruke huko inje, merikebu isizame. Ama namna gani? Mimi nimesema kwa mafumbo, lakini kaa na utafakari ya babu.